Kwa hivyo leo tunafunga huu mwezi na tuliona tukusanyike, tujadiliane mambo kadha wa kadha pamoja na wazazi na pia na watoto wetu. Tunawahimiza tu hao watoto au wazazi ya kwamba walete watoto kwa clinic, wasiwaweke nyumbani. Kulikuwa na consultation fee ambayo ilikuwa imewekwa kwa ajili ya kuona daktari, lakini tuliona kama hospitali hao watoto wanaumia kule nyumbani. Hiyo fee tulitoa. Hii eneo ni eneo ambalo liko na huu ugonjwa. Kwa hivyo wazazi waweze kuangalia watoto wao, wahakisha watoto wao wamepimwa mapema ili kuangalia kama wako na huu ugonjwa wapate matibabu. Na pia vijana, youth, kabla hawajakutana ama hawajaoana, itakuwa vema waweze kupimwa, wajue hali yao ikoje kulingana na ugonjwa wa sickle cell. Warriors wetu ambao wako na ugonjwa wa selimundu, tumeweza kuelimishana kuhusu jinsi ya kuzuia vichochezi, yani zile vitu ambazo zinaweza kuleta crisis. Tumeweza kuelimishana jinsi ya kutumia madawa mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia katika kusongeza ama kuimprove quality of life. Pia tumeweza kuelimisha wazazi wetu kwamba wanapoona dalili za ugonjwa yoyote wasiweze kwenda kununua madawa kwa duka za dawa, wakaweze kuleta watoto wao hospitalini hizo ili wakaweze kupimwa na magonjwa yao yakaweze kutibiwa. Changamoto ambazo tumekumbana nazo kama wazazi wa wagonjwa watoto wanaougua selimundu ni crisis. Crisis ni ile hali ambayo mtoto anagonjeka, anakuwa na kulia kwa sababu ya maumivu mingi kwa mwili. Kwa mara mingi huwa wanaishiwa damu, kwa hivyo inabidi wanaongezewa damu. Nimeugua kwa miaka 26 na niligunduliwa kitambo nikiwa na miaka 5. Changamoto letu ni dawa. Sasa tunaomba mfadhili yoyote ambaye anasikia kilio chetu atusaidie kwa sababu ya watoto wetu hawa. Alafu discrimination kwa society, pia tunapata discrimination wakati wa kupata kazi, tunabaguliwa kwa sababu ya magonjwa yetu, na tajiri hataki kuelewa kwamba unaugua selimundu, yeye atakufuta tu.